ni kotini nimekuwa huko Kajiado tuliendelea miaka tatu. Na huku Ngong wakati nilistaki kao nini wakuja watorewe huku tumeenda miaka sita. Nimeenda miaka sita huku raisi. Mimi naomba usaidizi kwa raisi. Kwa maana nimetembea, nimechoka na niko na watoto na sina nguvu, mimi ni mjane. Nimetembea miaka mingi. Waliniambia hata ninyang'anya puroti kwa maana mimi sijiwezi na watoto yangu wajiwezi. Na ndio mimi nasumbuliwa hiyo miaka yote kutoka 2013 mpaka sasa huu mwaka tuko. Nilipomolewa kila kitu yote. Mimi naomba kama raisi na serikali munisaidie. Ninaomba usaidizi na ndio nilienda kutafuta usaidizi ni munisaidie.